Thank you very much. Thank you very much. Asante, asante. Ambe wa muluma utamaduni kwaya. Subira kwena kumare ekipindi chuku zanzariza. Ndatewa ikwaya. Nanda kwenye ikwaya mbeko kore kedu fulani. That's why ndako ikapaki. Nena mugasu ya zanzarize uro yari. Mugasu nengerenda benicha nenda kidogo. Chekoreke. Nimetambua mbunge wetu Amboko, mheshimiwa Amboko Milemba, asante kwa kufika. Thank you very much. Thank you, karibu. Thank you. Mugasu na kuzanza izeku tena tuko na mheshimiwa Maungu kutoka Luanda, karibu. Engineer, thank you, karibu. Na tena kuna mheshimiwa Didimas Barasa, nimekutambua. Mama wetu county, nimekutambua, nimekuona. Asante. Miongoni ya wageni wengine, mheshimiwa Gui na wengine wote, asante, tumewatambua. Thank you. Mugasu, ngoja nisijaka ila kana neno dako yanza. Mama wali wa ana na wageni wa demos no kichino nanga moko mrema kwenye kutaku kunga mremo ni gama gama wani welewa na bamena adame diswa wemu nwazina kiembo ano urara urara kuni kwenye ango urara na enge nangine inge mba ngama na kule wa njine la kubo chima kuni kwa siya wa Kuni kwenye ngurara, kuni kuasi ya barogori, kuni kwenye ngurara. Kuni kuasi ya barogori, kuni kwenye ngurara, kuni kuasi ya barogori, kuni kwenye ngurara. Mama kaunda degawe kare kamkoni.
Mheshimiwa Clement Lawyer mbunge wa Sabatia. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Arafat. Natambua tena uwepo wa Mheshimiwa Maungo. Na pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Agoi. Tena tuko na Mheshimiwa Deputy Governor Mr. Wilberforce Kitiezo. Lastly, kuna uwepo wa Deputy Speaker Mr. Odei. Asante, tumekutambua. Thank you very much. Fred Ikana mheshimiwa tena hapa hapa. Asante, thank you very much. Thank you very much. Ndeto mwara kumigizu. Amigizu. Amigizu kengembe. Hambahano. Ambahano, ninangweza daka sandara, engembe, engembe ike, joza mawadu na kuturu sawasari. Ambo kuhone kuza, engembe nikine ke, awarogo uri, awarogo daka tuli, mamane eche koreka. Ndiyo, sande, msaku joza mawadu na, ndiyo, ndaku yanza, retired chief, uro yari. Mheshimiwa Nuru Yali Patu Vitu Msalia Mdabati Nuru Yali Nauru Wetu Mubijiga Mjichino Na bandi mwacha wadu mchano Na bandi mwune Gati mwoni Mlehano mzomutika katika keke mzachiju na engembe Nengembe niki Nengembe negeki Nani nazisa genda kuri mugure